Sasani my people, welcome back to our channel. Kindly kawe ni mgeni subscribe. So guys, kuna hii story yenye imeniuma sana sana. Na mimi nasikianga vibaya sana guys, Team Gulf tukishikwa na mashida zingine. Kuna dem anaitwa Kawira pale TikTok. Alikuwa anafanya clout na Mwiti kama girlfriend ya Mwiti. Kawira amekuwa Lebanon and alikuwa anatumia mamake pesa. Amekuwa Lebanon for 3 years. I know 3 years ni kidogo sana za kusave the amount of money yenye anasema imekuliwa, but whether hata ni 200 imekuliwa, it is still pains because ni jasho yako. So Kawira alikuwa pale Lebanon akifanya kazi, akafanya kazi for 3 good years akitumia mamake pesa. Kurudi nyumbani amepata zero, nothing at all guys, nothing. Amefika nyumbani akapata mamake alitumia pesa na hakupewa convincing excuse. You know kuna ile convincing excuse, like mtu ametumia pesa yako and then ukimuuliza anakuambia ndio hii nyumba nilijenga, ndio hii pikipiki nilibai, ndio hii kitu nilifanya, like convincing reason ama excuse yenye mtu anakuambia pesa yako nilifanyia hii kitu na hiki. Kawira alipata kitu, hakuna kitu imefanywa. Na hii kitu ikaniuma sana juu guys, we are every time here kwa media, lakini juu some of you mnajionanga very very educated. Mnajionanga very very wise, very very brave to advise to watu wa mchukuangi. That's why mnashikangwa na mashida za kijinga jinga kama hizi. Tuko hapa kwa media kila wakati. Wacheni kuamini watu na pesa. Wacheni, lakini juu wewe unaniona ni kama mimi sijui kitu nasema, una continue kutuma hizo pesa. You think like I don't know. Some of us tuko na that kind of experience, not exactly like the one Kawira is going through, but tuko na something similar like that, like the story of Kawira. So kuna mtu akiongea sometimes kuangeni muna take it serious. Tumeona another day mama alirudi Kenya akapata mtoto wake amekula pesa zake. The other day tukaona msichana mwingine ametoka Saudi Arabia, amejengea babake, amejengea mamake, na kufika Kenya juu akiwa Kenya before babake alikuwa anamchukia. Venye alitoka Saudi akaenda Kenya, babake akabomoa ile nyumba msichana akiona. Babake akaita bulldozer. Bulldozer ikaangusha hiyo nyumba just because huyu baba si mwenye alifather that girl. Alikuwa stepfather na alikuwa ampendi huyu msichana. Alijaribu kukuja huku afreshe mzazi, mwenye mzazi ajai furahia na yeye tangu akiwa mdogo. Baba akabomoa ile nyumba. Na kuna mwingine alikaa Saudi Arabia akarudi Kenya na akajenga apartment kubwa sana. So it will depend on you, on where you are. Uko huku guys, pesa yangu si pesa ya kutafuta upendo. That's point number one. Pesa ya warabuni si pesa ya kutafuta. Not even pesa ya warabuni. In this today's life, usitafute upendo na pesa. Whether it's from your parents, from USG, your lovers, marafiki, usitafute kupendwa na pesa. In this today's life, the economy go very high for you to find love with money. Sawa. If mzazi wako ajawai kupenda ukiwa Kenya, kuna hawa wazazi wenye mibiwe ni msichana na uko na mtoto. Ushaipelekea mamako mtoto ukamwambia, "Mam, nikalia na mtoto niende kazi Nairobi, nimeitiwa kazi." Ama, "Mam, nikalia na mtoto niende kibarua." Mamako akakataa. "Peleka mtoto kwenye ulitoa, pelekea babake, mimi sitaki watoto kwaku." Mamako akakufukuza na mtoto ukiwa Kenya, that was then. And now ukaamua kukuja warabuni ukaambia mamako, "Mam, nikalia na mtoto niende Saudi Arabia." Mamako akakubali mbio mbio. It doesn't mean mamako amechange. It means ameona you are going to make big amount of money for her. Ameona kwenye unaenda ndo unaenda kutengeneza pesa mingi na ndo akakubali uende because anajua utakuwa unatuma pesa mingi. Which means ile siku utarudi Kenya bado mamako atakufukuzanisha na huyo mtoto wako. So guys, so as we work for our family, it's also good to save ama to invest in ourselves. Is invest in your kids, invest in you, because at the end of the day it's you and your kids. Ama, it's you and you alone, not you and your mom, not you and your brother, not you and your sister. It's only you and you alone. You understand? Only you and you alone. Sawa. Mamako aling'ang'ana race yake akawaza. Life inakuanga kama ile, sijui niite race ama niite nini.
sawa, kila mtu ukimbia mbio yake, anafika mahali anafika. Mamako aliwazaa, akatengeneza boma yake. What about you, we mwenye uko Uarabuni? Kuzaa umezaa. What about boma yako? What about kulea hawa watoto wafike mahali mamako amekulia ukafika? You know, sometimes the people wenye wana to pull back, kama kutu pull down, are those people we trust the most. Those people we trust the most ndo wanauwa wana to pull back to zero. So guys, if uko Uarabuni kindly, if uko Uarabuni, sikilizangeni tu advice tudogo tudogo tunye tunapeana kwa media. It's not like mtu amekosa kazi. Mimi guys sijakosa kazi. Saa hii ni saa ngapi? Acha niwaambie. Saa hii ni saa 8:15. Nafanya hii video. Saa 8:15 ya usiku. I should be sleeping. Kama venye nyinyi mumelala nikifanya hii video. I should be sleeping, but again. Nakaa hivi nikaona venye Kawira amelia pale TikTok, nikasema guys, kuna watu bado hawayuko educated about these things. Let me repeat this video. Of course I've done many many, but nikasema let me repeat it again for those wenye wamekuja huku juzi ama kwenye wajaisikia. Sawa. Mimi guys nafurahianga sana nikiona mtu amefika Kenya akakuwa na maendeleo. It's not every time tutakuwa tunatoka Uarabuni with a different stories and stories tu nini nini. Sometimes we just want a good stories. Nilitoka Uarabuni nikafanya. Si nilitoka Uarabuni mamangu akaniosha shwari. Don't trust no one with your money, guys. Eka pesa zako pesa. Like, find any way, anything possible, jeke pesa. Lakini vitu zingine mukifanya zitawaumiza bure, guys. Sawa, like, pesa ya Uarabuni, guys, kuna vitu tatu unafaa avoid kufanya na hii pesa ya Uarabuni. Ya kwanza ni kununua mashamba online. Ya pili ni kuingia chama za online. Hizi chama mtu unaenda kati, tuingie chama ya kila mwezi. Mtu unatolokangwa na pesa yako mingi hadi unashindwa ulikosea wapi. Na ya tatu ni hii kutrust watu wa nyumbani na pesa. Ati natumia mamangu na mtrust sana, atakuwa ananiwekea. Even me myself siwezi kuwekea like pesa na niko na shida. I'll first solve my problems. Okay? I'll first solve my uwezi pia mtu ako na njaa kushikie chakula. Ati nishikie hii chakula nafika kwa duka nikuje, na huyo mtu hajakula for days, atakula kwanza. Hiyo ni kawaida. And again, wenye wako nyumbani si watu wote wamehandle the kind of money maybe uko nazo wewe. Maybe wewe mwenye uko huku unaweza save hadi 100k, 200, 300 mwenye uko huku. But wenye wako nyumbani si kila mtu ame deal na that amount of money. Unapea mtu mwenye ako nyumbani 1,100 akuwekea, anaona ni kama umempea dunia mzima bana. Anaiskata kwa kijiji, anaiskata na within 2 days ana pesa zimeisha. Sawa. So ebu acheni kutrust watu na pesa, guys. Kawira amelia hadi akalilia mbunge wa kwao. Kawira amelilia hadi MP hadi Ezekiel Mutua, but no help. Bado hajasaidika. So to avoid all this, guys, why can't you just trust yourself with your own money? Because at the end of the day, when unajua venye umechoka, come to think of it, mamako hajafanya hiyo kazi, dadako hajafanya hiyo kazi, marafiki zako, it's only you mwenye umetoka kwa huu Mwarabu ukajua venye hiyo kazi inachokesha na ukapata that money. Why can't you keep it yourself? Why can't you protect that money? Because ni kama una protect jasho yako. You're protecting your own sweat. It's so sad. Tunalia miaka mbili tatu huku mtu ukitumika kwa Uarabu na bado unaenda kulia nyumbani juu ya pesa yenye ulikuwa unalia uki. Kwani tuko na laana? Say no to that bana. God forbid. Unalia because of the money. Unalia ukifanya kazi na bado ukipata pesa unalia tena because of that money. How? Dream inakuanga ni kuvunia kwa jua, ukulie kwa kivuli. Si kuvunia kwa jua, ulilie kwa jua, uishi kwa jua, hapana. Wewe mwenye uko Uarabuni, protect your own money.
invest in yourself. Uko na watoto and you have your own future ahead of you. Uko na future yako. Na kwa hiyo mkono yako hivi kuna future yako ya watoto wako. Because some of us we're just single mothers. Sawa. So hivi mko na masikio. Yeah. Sikilizeni venye tunawaambia. Mera sijui niseme nini. Mungu asaidie tu Kawira. Sindio? But for you mwenye uko Uarabuni, wacha hiyo ikuwe kama onyo kwako. I'm just creating awareness. Kwa wale wenye wajui. So pesa ni adui. Pesa ni shetani, guys. Pesa inaletanga uadui mahali kuna amani. So be careful. Watch out.